La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Unatakiwa mtoe kikoi mama yako mzazi. Aje? Ndugu yako Chumvi Nyingi ameshatoka. Amefariki. Amekufa. Yatupaswa sisi tuwe mfano wa kuigwa kupitia huyu tunayemuona hapa. Tulikuwa naye juzi, tulikuwa naye majuzi, lakini leo tumekuja kumpumzisha katika maisha yake ya milele. Chumvi Nyingi amefariki. Sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti. Sasa unatakiwa uvure nguo zako hizo zote, kisha uvae hicho kitambala cheupe. Sawa. Sema sasa nilikuwa naomba ningeenda kubadilishia pale. Au atakayebadilishia hapa unichungulie. Enda kabadilishe kule. Ngoja nikabadilishe basi. Sisi tunamsubiri mama yake na Nduu ili tuweze kwenda sehemu yenye usalama zaidi. Na wewe Mwenyezi Mungu amekuachia kalama ya kuijua vizuri Qur'ani na kuitambua ili kuweza kusaidia watu. Wewe ungekuwa umemaliza shida zetu, basi tungeweza kuruhusu uondoke. Lakini sisi paka sasa hivi bado tunahitaji msaada kutoka kwako. Nisikilize Kilemba nikwambie. Ustadhi, kwa ihsani yako na kwa upendo wako, naomba tuende pembeni kidogo tukazungumza. Tafadhali na kuomba Sheikh wangu. Na imani uweze kuniacha. Kama ustadhi atakubali kutusaidia, lengo langu ni kuangamiza kabisa ngome ya baba yangu. Kwa maana yeye hatakuwa anasoma dua, mimi nitakuwa natumia nguvu zangu nilikopo nazo ili kuweza kutimiza hili jambo. Najua una majukumu mengi sana Sheikh wangu. Lakini pia ninafahamu fika kwamba umeacha madrasa yako na ina wanafunzi wengi sana. Lakini msaada wako kwangu ni muhimu mno. Na ndio maana nimekuomba tuje kuzungumzia huku pembeni. Unajua mamangu mzazi alishaye kuniambia, ukipata bahati ya kumfanyia mtu wema, basi mfanyie wema mpaka mwisho, yani kadri ya uwezo wako wote. Ili wema huo utakapofikia mwisho, basi usiwe na deni. Mwenyezi Mungu kasikia maombi yetu. Sasa huu ndo muda wa kutoroka. Sikia nikwambie kitu. Muda wake huwa kwenda kufuata kuni. Naona pale ndo anajiongea kwenda kukata hizo kuni. Sasa huu muda huu ndio umekuwa muda mzuri kwetu sisi kufanya hiki ambacho tumekuwa tukijadiliana hapa. Ndio. Sasa sikiliza. Tusitoroke wenyewe. Twende tukawafungue na wale wakaka wanaweza kutusaidia huko msituni. Mmesikia nyie? Leo hatuko hapa kwa ubaya. Yaani hatupo kama mlivyotuzoea siku zote. Tumekuja hapa kwa lengo la kuwasaidia. Mmesikia sasa? Tumekuja hapa tunawafungulia ili tuweze kutoroka kwa pamoja. Mengi zaidi tutaenda kuwaeleza huko mbele ya safari. Na kuomba shehe wangu, unisaidie katika hili. Wewe ndo msaada pekee kwa kakaangu Chumvi Nyingi. Tafadhali. Nisikilize nikwambie, Kidevo Balbo. Nimeshapoteza muda mwingi sana katika hili swala lenu. Na mimi ukhti Luksaina ananisumbua sana kuniambia watoto hawafiki madrasa, wanatoroka na wanalipa ada zao kila unapofika mwisho wa mwezi. Unadhani nitakuwa nafundisha nini mimi? Huyo Chumvi Nyingi ambaye huyu dada anasema tumsubiri alete hiko alichomtuma.
Tumevaa pete, tumemwona yupo sijui katika kijiji gani, sijui watu wamefungwa maiti, wengine wanashona masanda. Ni vipi kama tutakuwa tunamsubiri alafu kweli Chumvi Nyingi yupo kwenye hayo matatizo tuliyoyaona? Huoni kama tutakuwa tunafanya kazi bure? Sheikh wangu, unachokizungumza upo sahihi kabisa, wala uko sahihi, lakini haimaanishi kwamba utoke hapa uende kule. Sio kwamba huna nafsi, hata mimi pia na nafsi. Dua zako zina nguvu na zina msaada mkubwa mpaka hapa tulipofikia. Mimi siwezi kukutia katika matatizo Sheikh wangu. Nilikufuata mwenyewe kwa moyo wangu na kwa ihsani yako ukakubali kuambatana na mimi. Basi tafadhali dua zako ziambatane na sisi mpaka mwisho. Haya, tayari. Tuendelee na jambo lako. Vua hiyo kofia uliyovaa. Kumbe hadi kofia? Kwa nini nayo iko jamii ya nguo? Ndio. Sina sufi na pamba hii. Nguo nayo. Haya, twende kazi. Sasa tunakwenda kuianza kazi. Na hii kazi tunaenda kuianza ni kazi ngumu sana. Nitakupatia nguvu za kuweza kupaa na kuingia sehemu yoyote ile pasipo binadamu yoyote yule kukuona mwenye macho ya nyama. Hiyo naitaka ya kupaa. Sawa. Dua najua, Qur'ani najua, lakini usizani nitatua mguu wangu kwenda katika kile kijiji tulichokiona. Hata mimi pia nina roho, pia nimeumbwa. Siwezi nikaenda sehemu ambayo naona kabisa nahatarisha maisha yangu. Na kuomba ubaki Sheikh wangu. Huko kwenye kwenda huko, nitakwenda hata mimi mwenyewe, kwa sababu mama yangu mzazi ndio yupo kwenye matatizo. Hili swala la kwangu mimi, ila wewe kikubwa Sheikh wangu unisaidie tu katika upande wa dua. Mara nyingi wewe huwa ni king'ang'anizi. Hata ulipokuja jaribu nikakukatalia kukusaidia. Kila sehemu niliyoenda ulinifuata. Kwa hiyo naamini hata hapa kama nitakataa, basi utanifuata tu, kwa sababu jaribu tayari umeshapajua mpaka nyumbani kwangu. Hivyo nitakusaidia, ila mfanye juu chini huyo Chumvi Nyingi leo aweze kurudi. Kama hatorudi leo, basi mimi kesho nitaondoka ili nikasimamie vijana wangu madrasa. Nikupe kisa kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, iza hakama al-hakima fajitahada fa aswaba farahu ajirani. Anapotaka kutatua mzozo jaji wa jambo lolote lile, akajitahidi kutafuta hukumu ya hilo jambo, kwa bahati nzuri akapatia, basi atalipwa malipo ya aina mbili: malipo ya kujitahidi kwake na malipo ya kupatia kwake. Na hata kama wataweza kukuona, utashindana nao na kuwazidi nguvu. Hayo ndo mambo nayoyataka hayo. Sawa. Ndio. Umeelewa? Haya, nenda pale. Ale! Jamani, unabwaka kama mijibu ya Mwakinyo. Mbona sikuelewi mzee? Unanitisha. Mbona unanipindua? Unanitia mashaka mwanangu. Marehemu baba yako alinambia ili kukiokoa hichi kijiji na kukinusuru ni lazima kipatikane kitabu cheusi. Na hicho kitabu cheusi kina maandishi. Na kama nitayasoma vizuri hayo maandishi, basi nitakwenda kukikombola kile kijiji. Sasa hayo maandishi nayaona kwenye mgongo wako. Lakini anapotaka kutatua mzozo jaji, kwa bahati mbaya akateleza, atalipwa malipo ya aina moja, malipo ya kujitahidi. Kwa hiyo hata hapa tulipofikia, nimejitahidi sana na Mwenyezi Mungu amenilipa kwa nilichokifanya. Ila nitawasaidia kwa mbili, twende na moja kichwani.
ya kurudi, mmeongea nini na mmekubaliana nini? Mambo ya Neema huwa yanaenda kineema siku zote. Na shekhi wangu ni mtu mkubwa sana katika madrasa yake. Ila nimeweza kuzungumza naye na amenikubalia kwamba atabaki mpaka pale tatizo hili litakapokamilika. Na kaka yangu Chumvi Nyingi Ali usipakue atakapokuwa vizuri kabisa. Ni sawa. Kwa sababu ameniomba sana Sheikh Pepelinyo niweze kubaki, basi nitabaki mpaka kazi yenu ikamilike. Kwa mbili tunaenda na moja kichwani. Natamani niwape kisa kidogo ila muda uruhusu. Haya, naona tumsubiri mama yake na huyu arudi pamoja na Chumvi Nyingi. Mambo hata amekuaje jamani? Maisha yao yamekuaje mpaka mtu ametoka kwenye kitabu kwenye mwili wangu inakuaje? Umeangalia vizuri au? Una kioo hapa nataka nione una kioo. Nakuuliza wewe baba mdogo sijui rafiki yake baba una kioo. Oh, maana kile una kama uza fulani hivi. Marehemu baba yako alinambia nitakaposoma maandishi hayo kwenye kitabu hicho na lazimika kukichoma moto. Na kitabu hicho ndio wewe mwenyewe. Kwa hiyo natakiwa niyasome hayo maandishi ili kukikomboa hicho kijiji. Na baada ya kukikomboa wewe unalazimika ufe na nikuchome moto. Ai, jamani kama waidi wa kusini. Moto unafuata nini sasa hapo? Umeambiwa kitabu ndio kichomwe sio mie. Sasa ukinichoma mimi tena mambo yanakuaje jamani? Nisikilize. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya wana kijiji. Kwa ajili ya kuokoa wana kijiji kwa sababu upuuzi huu aliufanya marehemu baba na mimi ndo damu yake. Nitafanyaje? Mimi nitakubali kuchomwa moto, nitakubali kusomwa mgongoni kwa maana ya kwamba kuwasaidia wana kijiji. Lakini kwanza nisaidie. Kwanza mpango ule tutoa kule nyumbani kwako mpaka kufika huku tuutimize kwa kunipa nguvu umesema ili nikapambane na hao wabaya huko na kumsaidia mama yangu. Natambua kabisa kwamba mama ndo alinileta katika ulimwengu. Mama ndo alineka miezi 9 tumboni mimi. Kwa hiyo wakati nachoma moto natamani mama yangu aone ili ajue baba alichokifanya alikosea. Kwa hiyo naomba unisaidie. Sindowele mama. Leo. Sindowele mama. Mwenyewe unajua kabisa hapa nilipo na kesi kibao. Hapa serikali mimi nitafuta. Kila kona, kila pembe hapo sijui nikimbilie wapi. Alafu unakuja unasema oh sijui na nyumba yangu na magani vipi? Alafu kuzingatia mwanafunzi. Miaka 10 ya serikali sijaimaliza. Alafu nataka nitemee miaka 30. Nikitoka ndio niwe babu, si ndio? Sikiliza wewe mwanamke. Tuheshimiane. Alafu ukiniona popote pale niogope kama kituo cha polisi. Nipo kama sipo. Ila nipo na hivyo ndo nilivyo. Maisha ya kuaso nayo ndiyo yananipa changamoto. Kuna muda nawaza kuhusu kufa. Najua kupo ila sijui yangu siku. Unipe nguvu nikamsaidie mama. Nikirudi kwa mara nyingine tena. Faya kulu amli. Wala huluku hata milisani afuka ukawe. Utajua wewe tena utakachokifanya. Sawa. Mimi nitakusaidia. Lakini unatakiwa uniahidi pindi pale utakapomuokoa mama yako na kukikombola kijiji ufe na uchome moto. Mimi nimekubali nakwambia nisaidie tu hizo nguvu za kuelekea huko. Mimi narudi niamini mimi. Mimi sijawahi kumdanganya mtu katika ulimwengu wangu wa kidunia. Sawa. Nenda kachuchumale pale. Tekelo mama, wankoma tekelo mama. Wamkoma tekelo mama. Wankoma tekelo mama. Ni kazi kupata kazi. Ukiona kazi kufanya kazi, basi acha kazi. Uone kazi ya kukabila kazi ilivyo kazi. Hii sio kazi. Hii sio kazi. Nasemaje? Hii sio kazi. Kwa sababu sisi tunawafanyia kazi, mnatulipa maumivu. Mambo gani hayo tunabuluzana? Sio poa. Zakayo. Kichwa filimbi. Alafu leo jina nishakwambia sitaki. Puzi nini? Sio kichwa filimbi mimi. Zakayo. Acha ujinga mtoto. Acha upumbavu wewe.
Ndio nimegundua leo kumbe chocolate kala. Sijakwambia jina silipendi hilo. Sijakwambia sitaki kuitwa Zakayo. Haya unasemaje? Mbona unaniita kama hivyo? Vipi? Mimi ndugu yako unanijua? Sasa mimi sina kuita kwa sababu kwenye shida. Acha ubwege wewe. Nisikilize sasa nikupe mfumo. Una mfumo gani? Una mfumo gani? B. Una mfumo gani? C. Usije ukawa na mfumo mbaya tukachungulia tundu. 442 mfumo kama wa Yanga. Nimekukosea nini mimi? Mpaka unanifanyia hiki unachonifanyia. Ulikuja kuniweka sehemu kama mfungwa. Unanidai nikulipe. Nini mimi nimekukosea babangu? Ujui ulichonikosea? Au ujui wewe? Jui mimi. Sawa. Kukataa nichokuletea ndiyo kosa lako. Naomba nisikilize baba yangu, nifungulie, halafu nikupe mfumo. Haki ya Mungu mwenzako mifumo yote ninaijua. Sasa hivi hapa tufanye mchezo mmoja, sawa? Si unakumbuka Chumvi Zingi alikopitia? Kapitia wapi? Alipita juu ya paa la nyumba. Kwa hiyo wewe inachotakiwa upite na wewe huko juu kwenye paa la nyumba, uje unifungulie hapa. Wewe Smigo. Ndio maana nimekwambia wewe una mfumo, una mbele wala nyuma, katikati uchezi. Mimi hilo swala sitaki. Sidanganyiki. Hapa nimepazoea, sitoki ngo. Usinisemeshe. Jamani, hii kazi mimi nimechoka. Kazi gani? Kazi ya kutafuna pilipili mshahara kukoa. Umesababisha kuharibu mambo yangu mengi sana. Ni hasara kubwa usichokijua, sawa na usiku wa kisa. Labda nikwambie kitu. Nimependa uwe mwili wako sana. Nitakuwa mimi mwenyewe kwa mkono wangu ukanisaidia kwenye ngome yangu. Sijawahi kukuomba chochote katika maisha yangu. Ni nini hicho unachonidai mimi? Na wakati mimi na wewe hatuna makubaliano yoyote yale. Unanidai nini mimi? Swala ambalo wewe ulifahamu. Yule ulienda kumuomba ni mfu. Na mimi ndiyo nilimweka kwa mahitaji yangu mimi mwenyewe. Ni mdodo, mamie mwali ni mdodo. Ni mdodo. Ni mdodo. Ni mdodo. Jamani. Kaka vipi bwana? Na umetokea wapi? Hapa jamani, hamna hata nini, hamna hata miti nini? Vipi kuhusu nini? Aje. Kazi ngumu sana. Eti ndo nirudi kule nikachome moto. Atarudi bebelu. Mungu nisaidie, nikamsaidie mama. Chuma inalia town hiyo. Wewe nirudi kule mimi watakufa na maisha yao. Wajinga nini wale? Ananiogopa. Umelogwa wewe. Sasa hapa nimetoaje jamani? Nimetoa nimeshika kwenye kiuno. Sika nitapata mtoto mwingine pia. Sika nitapata mtoto mwingine ukiachana Samiri, si nitakuwa na mwingine jamani mimi. Jamani kiuno kinaharibika iki mapema utoto. Wewe sana kimbilia wapi dai? Sasa hapa nimeshukia wapi hapa? Nakumbuka yule mganga aliniambia kuna kodi hizo ukitaja tu neno hili na hili unapaa unafika mpaka kijiji unachokitaka.
kunuia tu jina la kijiji, nimenuia sawa. Sasa hapa inawezekana ndo kijiji hapa mimi natakiwa nirudi. Shida nimeangukia kisimani, kwa nini singeangukia sokoni? Mimi mjinga kwetu ningeangukia sokoni. Sio angenijua kama mimi mchawi.